Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kushukuru Allah Subhanahu na vile vile kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tutakumbushana au tutaelezana kuhusiana na masala ya mwezi unaofuatia baada ya huu mwezi wa Shaaban, nao ni mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni moja katika miezi mitukufu, yani miezi mashuhuri. Miezi mitukufu ishaelezwa ndani ya Qur'an, lakini mwezi wa Ramadhani unapata utukufu kutokana na kile ambacho kinapatikana ndani ya mwezi huo, nacho si kingine ni pale Mwenyezi Mungu aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wa shahru ramadhana, mwezi wa Ramadhani, unzila fihi alquran, ndio imeteremshwa ndani ya mwezi wa Qur'an. Kwa mwezi huu jambo kubwa linalopatikana mpaka linapelekea utukufu wa mwezi huu ni kule kuteremka kwa hii sheria yetu ambayo ni Qur'an, kutoka katika Lauhi Mahfudh mpaka katika kwenda katika wingu wa kwanza. Kisha baada ya hapo ikawa inateremka Qur'an kidogo kidogo bimuktadha hali, kwa mujibu wa matukio yanayokwendana na wakati. Lakini jambo la somo, ndugu zangu, ni jambo ambalo ndani yake kuna faida nyingi sana. Ndani ya somo kunapatikana jambo moja ambalo Mtume amelisema, akasema as-sawm nisfu sabr, ni nusu ya subra, wa sabr, na subira, nisfu iman, ni nusu ya imani. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo saumu ndani yake Mwenyezi Mungu kama alivyosema kutiba alaikumus siyam, kumefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, umma huwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo kumefaradhishwa kufunga kwa watu waliokuwepo kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili ipatikane kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo, kumbe maumbile ya mwanadamu toka ilipoumbwa dunia, Mwenyezi Mungu hakumwacha mwanadamu aishi hivi, ila alimwekea utaratibu wa saumu. Na saumu ndio inayemjenga mtu kumpelekea katika imani, na imani, ndugu zangu, ina mambo yake ya kuyalinda, lakini nitaeleza vitu vichache sana. Imani, wanasema al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani inagawanyika sehemu 60. A'laha kalimatu la ilaha illa Allah, ni kuwa na yakini na imani juu ya kalima ya la ilaha illa Allah, akafuata sheria zake na nguzo zake zilizopo ndani ya kauli ya la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na ya chini kabisa, imatu adha ani tariq, ni mtu kuweza kuondosha udhia njiani. Tukakuta pengine kama ni mwiba umekaa vibaya, shimo limekaa katika kuleta madhara kwa wapita magari kwa miguu, pengine watu wengine vibaya njiani, mtu huyu akaweza kuliondosha lile tatizo ambalo linakera jamii. Au mtu akajenga kijidaraja kwenye kikorongo, watu wanapita ili waweze kupita. Bimuktadha qauluhu sallallahu alaihi wasallam as-sawmu nisfu sabri, wa bimuktadha qauluhu sallallahu alaihi wasallam as-sabru nisfu al-iman, thumma huwa mutamayyaz bi khasiyati nisba, kisha ikawa ni mwenye kupambanua kwa ule maalum kwa kunasibisha ila Allah Taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, mimbaini sa'ir al-arkan, kwa baki ya nguzo zingine ambazo tunazijua. Pindi qala Allah Taala, aliposema Mwenyezi Mungu fima hakau, kakida alichokupokea anhu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hamna anayejua thawabu anazopata mfungaji isipokuwa ni Mwenyezi Mungu jalla fi ula, kwa sababu mwenye kufunga kihakika, yule ambaye mtu amefunga kwa hakika kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kwanza ufuatiwa madhambi yake.
Yule kufurahi tu kuingia mwezi wa Ramadhani ufutwa madhambi yake, na Mwenyezi Mungu anamwangalia wajha rehema. Waqala ta'ala, inma, hakika si vingine, yuwaffa sabiruna, maana watatekelezewa malipo yao wenye kusubiri ajrahum, malipo yao bighairi hisab, pasina mahesabu. Wasomu nisfu sabri faqad jawaza thawaba, hakika zimepetuka zile thawabu. Kanunu takdir, zile kanuni za kukadiria, wal hisabi, na mahesabu. Wanahika fi ma'rifati fadlihi, na tutakupa katika kujua fadhila zake. Kaulu sallallahu alaihi wasallam, walladhi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu biadi iko kwake, la khulufu fami swa'im, ile harfu ya mwenye kusoma ya mwenye kufunga, atyabu, ni nzuri zaidi hiyo inda Allah, mbele Mwenyezi Mungu, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Yakulu Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu aloshinda na katuka, inma, hakika si vingine, yadhara shahawatahu, mtu ameacha matamanio yake, wa tahamahu, na mtu alikuwa na uwezo wa kula akafanya hata pasiri, lakini akaacha kula, wa sharaba, na akaacha mtu kinywaji chake, liajli, kwa ajili yangu mimi, fasawmu li, basi saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitakayelipa kutokana na hiyo saumu. Ndugu zangu, ndani ya saumu mtu akiwa amefungwa, wallahi Mwenyezi Mungu anampa nguvu huyu mtu hawezi kufanya mambo yale ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo tunakuwa tunatakiwa sisi tunapofunga tufunge kwa malengo ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na si kufunga kwa ajili ya kuandaa watu, kwa ajili ya kuandaa mafutari, kuandaa kwa ajili ya kucheza mabao, kwa ajili ya kucheza madrafti na michezo mingine ambayo ni laghau ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna faida ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mtu kusoma Qur'ani, kisha baada ya kusoma Qur'ani kuizingatia. Mwenyezi Mungu yuko hai muda wote. Mwenyezi Mungu yuko katika miezi yote, hana kipindi maalum cha kuabudiwa. Mwenyezi Mungu ameamrisha swala 5 ziswaliwe kila siku, ameamrisha zaka itolewe kila wakati ambapo unatakiwa, na vile watu waendelee kwenda kuhiji kama kuna uwezekano, na ibada zingine mbalimbali ambazo mtu ana uwezo nazo. Kwa hiyo Ramadhani hii inapokuingia, tujifundisheni yale ambayo yatatudumisha katika kheri, na tusifanye yale ambayo yatatuondoka kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.